What's up, good people? Welcome again to Lloyd's TV, Africa's number one interview TV, and of course, it's the home of entertainment. Na leo, tena tumerudi hapa back with another episode. Zenye mnapenda, manze na wanawakumbusha tu. Kama uja subscribe, make sure umesubscribe. Na leo, niko na nani kwenye studio? Niko na the one and only, Suda. Please introduce yourself to our viewers. All right. Well, go on, everybody. My name is Ben Sol. I'm a Papa Sol. I'm at the Lion of Suda. Najua na nijua yuwewani. So, kabisa. Yeah, big pleasure being here. Mm-hmm. I'm a singer-songwriter, producer from Nairobi. Yeah. Mm-hmm. Yeah. And maybe so from back leo siku yako imekuaje before tuanze kuongea. Nini soko? So fast siku yako imekuaje? Oh, siku yangu. Yeah. Siku yangu imekuwa poa. Not very eventful. Mm-hmm. Actually nimetoka home to saizi. Mm-hmm. Actually ni kama siku yangu ndio inaanza saizi. Hiyo ndio ilikuwa the first engagement. Okay. Alafu sasa hizi ndizo kifuatana niko na studio, niko na rehearsals fulani nafaa kufanya. Yeah. But it's poor. Yeah. Kabisa. Yeah. You have a new album, your second studio album. Inaitwa The Party After Party. Yeah. Tell us about the creation of that project. Mbona ukaita Party After The Party? Yeah, inaitwa The Party and The After Party. Oh, yani, yes. Kama bash, alafu yeah. Yo bash ingine. Mm-hmm. The reason why actually niliamua kuita The Party and The After Party ni kwa sababu initially when I was making the album, I wanted a very fun album. Album yenye yeah. Wasona zasikiza kwa club, mm-hmm. Wasona zasikiza ukua kwa road trip. In any kind of situation, but iko uplift mood yako. Mm-hmm. So, by the time I was actually coming up with the last song, nili feel anytime I listen to the whole project, kutoka juu mpaka mwisho, na feel ni kama nimeingia dunda, funika toka dunda, nikaenda bash ingine. So, that's why I decided to call it like a The Party and The After Party. Mm-hmm. And then also the songs, ukisikia venye vitu zenye zinaongelelea, zinaongelelea. Hizo vitu za hiyo masaa, sherehe, mm-hmm. na vitu za bedroom. umesema vitu zinaongelea sana. Na ikanikumbusha one of the track which iko hapo kwa album inaitwa Maombi ya Pedi. Yeah. Tell me about the creation process of that song. Maombi ya Pedi, actually niliandika hiyo siku fly. Kuna, the first time actually nilipata hiyo idea, mm-hmm. there's a time, unajua venye unapiganga plug, sasa unamngojea, sasa unangojea manzi afike, lakini una maplug unajua ku take their time. Mm-hmm. Amekaa, nikashangaa Mungu ama ameshikwa. Mungu, mm-hmm. naombea pedi wangu manzi asidandiwe. Alafu sasa from that idea, kuka develop so many other concepts. There are so many people who have been arrested, mm-hmm. Because of marijuana, mm-hmm. kitu yenye saizi in other parts of the world. Ni legal. Yeah. So kumaanisha, angekuwa kwa country ingine, angekuwa tu wako sawa, na maybe alikuwa anafanya mboka yake, yeye si mwizi, yeye hajafanya crime yote, na wamempea miaka kama 30 huko ndani ama 7 years actually into the list. Mm. So with that in mind, niliamua kuandika ngoma venye enye ni a revolution, a rebel kind of music enye, you know, inasema manzi, inauliza mpaka president, ile siku enye itakuwa legalized, mm. au watu utawalipa ama nini kitaendelea. Yeye nafuata tuwaulize. Hey. Yeah, and maybe tukitoka kwa hiyo track, you have another track na vutishwa. Yenye umepiga. Eh, hey, oh, na vutishwa. Ilikuwa in the previous album. Hey, hey. Yeah, na manisha extra pressure. Oh, extra pressure. Nimesikia, like the song inafanya best. Hey, inalipua. Inaenda, imekuwa hit song. Mm. Global. And nimesikia like, I'm not sure, but utatuambia, utaconfirm. Nimesikia like the track was not recorded recently. When was the track recorded? Hii track tumekuwa nao for more than 2 years. Mm-hmm. It was initially meant to be on BN's album, Alusawa, mm-hmm. Utopless. Mm-hmm. And I don't know nini walipanga, kwa sababu at the end of the day, msanii ndo anaamua ngoma gani zitaingia on the album. Mm-hmm. According to the story ya BN, venye alikuwa anapanga hiyo Alusawa Utopless, mm-hmm. hakuwa anataka collab mob sana. Yeah. So, haiku make it on to the cut. Nikamwambia hiyo siku yenye album yake li drop. Mm-hmm. Tafadhali, nirudishe wimbo yangu, please. Akanirudishia na nikamwambia nimekuona. Hii wimbo itakuja kukushock. Imemshock. Lazima inge mshock. Na nime notice on the album you have 2 tracks with Yuaya Tajiri. Yeah. Maybe how do you feel interacting with him and working on with him? You work with him on 2 tracks for the album. Yeah, Yuaya, first of all, it's a guy that kwanza tulipata na hizo siku za Sauti Academy. Mm-hmm. I remember there's even a time that
nilikuwa nimeletwa kwa class yao nikafunze songwriting. Mm-hmm. Nakuwa student pia hizo siku za Sauti Academy. Yeah. And over the years I've seen him grow into like a beast of a musician. Mm-hmm. Yoya can play a lot of instruments, anaweza andika incredibly, anaweza imba vinoma sana, anaweza rap. So over the years nimekuwa niki believe Yoya manzi atakuwa one of those artists wenye wata lipua in a crazy way. Mm-hmm. So the reason nilimweka kwa album yangu mara mbili ni kwa sababu na feel on my end anahitaji hizo masikio ndio watu wamsikie even more. Yeah. You know, and mm-hmm. over the years kwanza hii mwaka niko sure atasumbua sana. Mm-hmm. Yeah. Now ume grow as an artist from the days where mimi first nilikujua ukipiga guitar at the band's track. That's when yes, nilikuwa the first time to where you are today. Maybe how would you say ume evolve as an artist? I feel like everything is a process. Hiyo time ilikuwa pia another process that I needed to go through kwa sababu kama wase kama had the band of many put on to so many things. Yeah. Wando alifanya nikaenda Sauti Academy. Mm-hmm. Wando alifanya nika link up na brother Polycarp. Hafu brother Polycarp akafanya nikapatana na Sauti Soul. So through hizo process zote, I feel like nimegrow sana when it comes to actually how I view music because being under them nilikuwa najua ni zile mavitu zenye walikuwa wanapitia, the good and the bad. Mm-hmm. So nime learn a lot kutoka kwao and then I say these are the process ya kukua under Sauti Soul. Nika learn even more. So say hizi vitu zenye actually ninafanya ni just CEO moves. Yani hizi say hizi ni kusema tufanya 20, I've been there before. Wow. Mm-hmm. And since maybe we'll talk as Soul Generation, maybe jani imekuaje na kuna maybe challenges ama make work easier? I feel like it's been both challenges azikosangi, especially kama saizi venye niko independent. Mm-hmm. Most of the challenges ni tunahitaji dwea hii kitu fulani itatoka wapi. Mm-hmm. Tumeallocate sawa sawa imefanyika. Kitambo ilikuwa Soul Generation, napiga simu kwa manager, wewe nahitaji na hii na hii lipieni. Mm. Wanalipia. So that's kind of the main challenge. But I believe na love sana hii freedom yenye niko nao ya. Naweza amka asubuhi niseme actually na feel hii song inafaa kuwa online leo, tuekele. Hatunaekelea. Like yo hakuna a crazy decision making process. Mm-hmm. Kitambo in Soul Generation, before song itoke, lazima isikizwe na kina BN wote. Isikizwe na ofisi. Mm-hmm. Wa approve hizo vitu and then wakupepea opinion zao mingi zenye kila msia nataka ifanyike in this kind of way. Yeah. By the time unatoa, ushajamata nayo. So saizi napenda hiyo freedom yenye niko nayo, afu pia ni more efficient. Mm-hmm. Afu niko na team yangu yenye ina run vitu be crazy. So sija feel ni kama nime struggle nini kaenda hiyo kwa sababu kama shida ni pesa saizi na kam. Imeanza kukam, okay. Ina flow vipoa. So I'm grateful for that na God amekuwa akifanya mambo yake. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Tukikaribia kumaliza, maybe the two albums that you have umefanya, Lion of Suda and now the party and the after party. Yeah. Maybe which one do you feel like umedeliver and your fans wanna appreciate the most? Imagine, I feel like zote zilikuwa amazing sana. Mm-hmm. And the party and the after party is a growth. Is ni growth kutoka kwa The Lion of Suda. Mm-hmm. Na feel The Lion of Suda ilikuwa also a very different project kwa sababu hiyo ilikuwa kuintroduce wase sasa to the independent Suda. Mm-hmm. Yenye inaongelea vitu mob sana na ilikuwa na such very slow but very intimate music. Mm-hmm. Songs zenye ni very like sentimental to my life. Hii ingine nao ni mepandisha quality in terms of the sound. Mm-hmm. Alafu nikaenda in a field yenye wase wajanizoya sana yenye ni club bangers and stuff. Yeah. Na feel nimegrow in a crazy way kwa sababu saizi hii inaenda kuniintroduce us now into a very international markets. Yeah. Sure. Yeah. Yeah, and maybe one question I'll ask you before tumaliza. Like Sauti Soul did the album Midnight Train. Maybe what's your top 3 favorite track on that album? Top 3 kwa Midnight Train? Mm. Kulikuwa na gani? Na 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 na. Insecure. Mm-hmm. Kuna song gani ingine zenye nilikuwa napenda sana. Kuna Midnight Train yenyewe kwa sababu iko na crazy story yenyewe. Hata tukua naelewa nini kilikuwa kinaendelea kwa hiyo siku. Mm-hmm. Na Brighter Days. Brighter Days is one of the most hopeful songs. Yani nikisikizeo Stafford niko kwa mashida. Mm-hmm. Yani kumushanga, shida zigandi manze.
zitaisha tu. Naweza sema that album is amazing. Mimi naweza sema my top 3 ni Nenda Lote, Sober, alafu na Feel My Love. But then, lakini hiyo album ilikuwa na hits. Just hata zenye umetaja bado nazipenda mbaya. So maybe tukimaliza, maybe you can look at your camera, talk to your fans, and tell them where they can continue vibing to the album. All right. Once again, my name is Ben Soul, aka Papa Soul, the Lion of Suda, and you can find my stuff on all my pages at Ben Soul, BNSOUL, music. And then also tupatane kwa kuna page ingine ya Suda Nation, kama wewe ni fan wa Suda Nation. So hiyo ni ya mafans wetu wote. Alafu kutakuwa na website yenye tunao introduce very soon. Yeah, just keep it locked. Yeah. Mm-hmm. And listen and stream the party and the after party. Mm-hmm. Yeah. Nasema no disturbance. No disturbance. Leo lazima tukule nyama. Tukule nyama na, lakini nimalizie na shada. Kabisa. Yeah, manze, it has been an amazing episode. Manze, hope you enjoy. See you on another episode. Na please make sure you subscribe. Peace out. Bon Sevik, my check. Yes, sir.